Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wa Islamu, Ramadhani ya mwaka huu ni Ramadhani ya kipekee. Itatufahamisha tofauti ya watu wawili nitakaowazungumzia. Mtu wa kwanza ni yule anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa khushu'i na kwa ladha na kwa furaha, iwapo amepata mazingira, iwapo amekosa mazingira, hata chini ya mti, hata barabarani, anapokuwa amwabudu Mwenyezi Mungu, yuamwabudu kweli kwa mwili wake wote. Na mwingine ambaye kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anategemea mazingira. Akikosa mazingira, hana khushu'i. Akikosa mazingira, hana furaha. Akikosa mazingira, anakosa ile ladha hata akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu yuko mahali pazuri, hajakuwa mahali pabaya, kwani mazingira, sheria pia inahimiza. Mazingira ya msikiti yana fadhila, mazingira ya jamaa yana fadhila, mazingira ya sauti nzuri kwa imamu anayekusomesha ni kivutio kwa mtu. Lakini yanapokosekana mazingira kama hayo, Mwenyezi Mungu yuko Subhanahu wa Ta'ala, yatakikaniwa ile furaha ijengeke na Allah Jalla Jalalu, ile tamu na ile khushu'i ni ya Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo Ramadhani hii ambayo kwamba leo imekuwa ni huzuni kubwa kwa kila mu'min, kuwa tumekosa kuswali tarawehe kwenye misikiti, tumekosa kuswali jum'a kwenye misikiti, ni utungu. Lakini hapa itakuwa ni fursa, tumeingia kama kwenye kozi ya kujitoa kwenye aina ya pili yenye kutaka mazingira, ndipo nimtambue Mwenyezi Mungu ndani ya moyo na khushu'i ipatikaniwe. Na twende kwenye aina ya kwanza ya kuweza kuidhibiti ile khushu'i na furaha na tamu katika mazingira yoyote nitakayokuwa nayo: chini ya mti, kwenye gari, barabarani, msikitini, Maka, nyumbani, mahali popote, khushu'i yako waweza ukaihifadhi sawa sawa. Ndio tutaona Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipofariki, ilikuwa ni mtihani kwa maswahaba. Maswahaba walibabaika sana, mpaka Sayyidina Abu Bakar akachukua uamuzi wa kuwakabili maswahaba kama hawa, kuwafahamisha suala hili la mazingira, akiwaambia: man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun da'imun la yamut. Yule alokuwa akimwabudu Muhammad, basi Muhammad amefariki, lakini alokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko hai, hafariki, daima anakuwepo. Ikawa Sayyidina Abu Bakar awapatia sura kama hiyo ya kuwa Allah Jalla Jalalu yupo. Kwa hiyo ikiwa leo msikiti umefungwa, Mwenyezi Mungu yuko. Ikiwa jamaa hatuwezi kuitekeleza kwenye misikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Tuweza tukatekeleza jamaa hiyo ndani ya majumba yetu, na wake zetu, na familia zetu. Ikawa sisi twajenga tena upya ile familia katika kumlekea Allah Jalla Jalalu, na vile vile kubadilisha nyoyo zetu kutoka kwenye zile khushu'i zinazolazimika kuwa na mazingira, twende kwenye kunye khushu'i ambao kwamba bila ya kuwa na mazingira, na wewe umemlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ukamilifu wako. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aijalie Ramadhani hii Ramadhani ya khairi, Ramadhani ya baraka, Ramadhani ya kabuli, na Mwenyezi Mungu atupatie khushu'i za kudumu ndani ya miili yetu kwa hali yoyote tunayokuwa nayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.